Wasahu hapa msikilizaji na kusogezea habari kwa mchana wa leo, na habari ninayoanza nayo ni kutoka pale jijini Dar es Salaam ambapo Balozi Mahmud Thabit Kombo ameapishwa kuwa mbunge. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano la Tanzania, Dr. Tulia Ackson, amemwapisha Balozi Mahmud Thabit Kombo kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akieleza kwa nini amemwapishia jijini Dar es Salaam. Balozi Kombo ameapishwa Alhamisi, Julai 25 mwaka 2024, ofisi ndogo za bunge jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku tano zimepita tangu alipoteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na Rais Samia Suluhu Hassan Julai 21 mwaka 2024. Akizungumza baada ya kumwapisha, Dr. Tulia amempongeza kwa kuaminiwa na Rais Samia Suluhu Hassan na kupewa nafasi ya ubunge, huku akisema zipo chache, hivyo yeye kuwa miongoni mwao ni heshima kubwa. Tukio hili ambalo tumelikamilisha hapa ni kiapo cha uaminifu ambacho kinamfanya Balozi Kombo kuwa mbunge kwa matakwa ya ibara ya 68 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa kanuni za bunge la kudumu. Kanuni ya 30 ya fasili ya kwanza, ambayo inaeleza kabla ya mbunge kuanza kushiriki kanuni za bunge lazima ale kiapo cha uaminifu mbele ya spika, amesema Dr. Tulia. Amesema fasili ndogo ya pili B inaeleza mbunge ataapishwa na spika kwa mujibu wa eneo ambalo litapangwa na spika, huku akisema awali kulikuwa na changamoto, jambo ambalo lilifanya kanuni zibadilishwe. Tulilazimika kutoa ufafanuzi huu kila wakati ili watu wasione kwa nini wabunge wengine wanaapishwa bungeni, wengine nje ya bunge. Kanuni zetu zinaruhusu hayo mazingira, na spika akiagiza wapi kiapo kitafanyika hapo. Leo tumefanyia ofisi ndogo za bunge hapa Dar es Salaam, lakini ingeweza kufanyika sehemu nyingine yoyote, amesema Dr. Tulia. Dr. Tulia amesema anaamini Balozi Kombo na wengine walioteuliwa watakwenda kufanya kazi na kuendeleza mipango ambayo imewekwa wazi na Rais Samia, ikiwemo uhusiano wa kimataifa na Afrika Mashariki. Mbali na kuwa mbunge, Rais Samia alimteua Balozi Kombo kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na kabla ya uteuzi huo, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Kombo aliteuliwa kuchukua nafasi ya January Makamba ambaye uteuzi wake ulitenguliwa. Pia Balozi Kombo aliteuliwa kuwa mbunge ikiwa ni saa chache tangu aliyekuwa mbunge wa kuteuliwa na naibu waziri wa wizara hiyo, Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk, amwandikie spika barua ya kujiuzulu bunge. Kwa mujibu wa barua hiyo, Balozi Mbaruk alisema sababu ya uamuzi huo ni changamoto za kijamii zinazomkabili. Ninalazimika kuchukua uamuzi wa kujiuzulu ili nipate nafasi ya kushughulikia changamoto hizo, inaeleza sehemu ya taarifa ya bunge kwa umma iliyotolewa Jumapili ya Julai 21 mwaka 2024, ikinukuu barua ya Balozi Mbaruk. Balozi Mbaruk, ambaye pia alikuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, aliteuliwa Aprili mwaka 2021 kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa sasa nafasi yake imechukuliwa na Kosato Chumi,
aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Washtakiwa sita katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Madeni Kipande na wenzake wameiomba mahakama ielekeze upande wa mashtaka ukamilishe upelelezi kwa kesi hiyo haraka kwa kuwa ni ya muda mrefu. Kipande na wenzake wakikabiliwa na mashtaka matatu likiwemo la kuisababishia mamlaka hiyo hasara ya dola milioni 1.85 za Marekani sawa na shilingi bilioni 4.2 za Kitanzania. Washtakiwa hao kupitia wakili wao Peter Kibatala wamewasilisha ombi hilo Alhamisi ya Julai 25 mwaka 2024 katika mahakama ya mkazi ya hakimu mkazi Kisutu wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutajwa. Kibatala ametoa ombi hilo mbele ya hakimu mkazi mkuu Ana Magutu muda mfupi baada ya upande wa mashtaka kudai upelelezi wa shauri hilo haujakamilika. Mheshimiwa hakimu, naomba upande wa mashtaka wawe serious na kesi hii kwa sababu ni muda mrefu na mwaka jana walituambia wapo katika hatua za mwisho kusajili taarifa muhimu mahakama kuu. Lakini mpaka sasa upelelezi bado haujakamilika. Amesema Kibatala. Akijibu hoja hizo, wakili wa serikali Winiwa Samson amedai kesi hiyo imeitwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi unaendelea kwa sababu baada ya kupitiwa ilibainika kuna vitu havijakamilika. Ni kweli tulisema tupo kwenye hatua za mwisho kuisajili mahakama kuu, lakini nimewasiliana na mpelelezi wa kesi, ameniambia jalada lipo TAKUKURU kwa ajili ya kupitiwa kwa sababu ilibainika kuna vitu bado havijakamilika, amedai Samson. Hata hivyo, kutokana na upelelezi wa shauri hilo kutokamilika, ameiomba mahakama ipange tarehe nyingine ya kutajwa na kuangalia kama utakuwa umekamilika. Hakimu Magutu ameahirisha kesi hadi Agosti 23 mwaka 2024 na washtakiwa wapo nje kwa dhamana. Mbali na Kipande, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 38 mkwaju 2022 ni Peter Gawile aliyekuwa ofisa rasilimali watu wa TPA na mkazi wa Mianzini Kasmili Lujegi, mkazi wa Mbezi Juu na mwenyekiti wa bodi ya manunuzi wa TPA Mashaka Kisanta, mkurugenzi wa idara ya manunuzi Kilian Chale, kaimu mkurugenzi idara ya teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na Andrew John. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, wanadaiwa kati ya Oktoba mosi mwaka 2014 na Oktoba mosi mwaka 2022 jijini Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kuisababishia TPA hasara ya shilingi bilioni 4.2. Pia inadaiwa kati ya Januari mosi mwaka 2015 hadi Februari 17 mwaka 2015 wakiwa maofisa wa TPA walitumia madaraka yao vibaya kwa kutangaza zabuni namba AE mkwaju 016 mkwaju 2014 15 CTB mkwaju G mkwaju 39 kwa nia ya kujipatia dola $1,857,908.04 za Marekani. Shtaka la tatu inadaiwa kati ya Oktoba mosi mwaka 2014 na Oktoba mosi mwaka 2020 eneo la TPA
na maeneo mengine ya Dar es Salaam, washtakiwa kwa makusudi walitangaza zabuni za Enterprises Planning Resources, ERP, bila kupata kibali cha bodi ya zabuni ya mamlaka hiyo na kushindwa kufuata kanuni za zabuni, hivyo kutoa malipo ya awali ya 40% bila idhini ya bodi hiyo, jambo lililosababishia TPA hasara ya dola milioni 1.8 za Marekani, ambazo ni sawa na pesa za kitanzania bilioni 4.2. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo Juni 30 mwaka 2022 na kusomewa mashtaka. Habari nyingine na geukia pale jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga kwa kiasi fulani amejitenga na kuhusika katika uteuzi wa wanachama wanne wa chama chake kujiunga na serikali. Hata hivyo aliwatakia wateule hao kila laheri wanapojitayarisha kutekeleza majukumu yao mapya. Nimezingatia tangazo la Rais William Ruto jana kuhusu kuundwa upya kwa baraza la mawaziri kujumuisha wanachama wanne kutoka ODM, alisema Raila Odinga. Ruto Jumatano alifichua majina 10 zaidi ya walioteuliwa kujiunga na baraza la mawaziri na kumtaja mbunge mteule John Mbadi katika wizara ya hazina ya kimataifa. Naibu viongozi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya na Hassan Joho walikabidhiwa wizara za ushirika na maendeleo na uchimbaji madini na uchumi wa bluu mtawaliwa, huku kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi akipewa wizara ya kawi na petroli. Wizara ya kazi na petroli. Katika taarifa Alhamisi, Raila alifafanua kuwa hatua hiyo haitokani na makubaliano ya muungano kati ya ODM na chama tawala cha UDA. Alisema ODM ilitarajia kubuniwa kwa masharti ya wazi ya ushirikiano kulingana na masuala ambayo walikuwa wameeleza hapo awali katika taarifa mbalimbali. Nacho chama cha NARC Kenya, ambacho ni sehemu ya muungano wa Azimio la Umoja uliomuunga mkono Bwana Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022, kimetoa arifa ya kutaka kujiondoa kutokana na muungano huo. Uamuzi huo uliwasilishwa katika barua iliyotumwa kwa katibu mkuu wa muungano huo Junet Mohamed na kaimu katibu mkuu wa NARC Kenya Asha Bashir. Kumbuka kuwa kusalia kwetu katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya hakuwezi kudumu kutokana na maendeleo ya kisiasa yaliyopo. Kama NARC Kenya, kwa njia ya barua hii tunatoa notice ya kujiondoa kwenye muungano kama ilivyoainishwa katika kifungu au vifungu vya kujiondoa kutoka katika makubaliano ya muungano. Notisi hii inaanza kutumika kuanzia tarehe ya barua hii, aliongeza Martha. Karua, kwenye ujumbe wake katika mtandao wa X, zamani Twitter, Karua ndiye kinara wa chama cha NARC Kenya na alikuwa mgombea mwenza wa Odinga katika uchaguzi mkuu uliopita. Kiongozi mwenza wa Azimio Kalonzo Musyoka naye ameshikilia kuwa muungano wa upinzani bado uko imara licha ya wanachama wanne wa chama cha Orange Democratic Movement ODM kukubali uamuzi wa kuchukua nyadhifa za mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto. Kalonzo alitupilia mbali
wito uliomtaka ateuliwe katika wadhifa wa mwanasheria mkuu, akisema hataki kuwa mshauri mkuu wa serikali ya Kenya Kwanza. Kiongozi huyo wa chama cha Wiper alisema muungano wa upinzani wa Azimio haujapokea notisi yoyote kuhusu kujiondoa kwa chama cha ODM kutoka kwa muungano huo. Kalonzo alitoa hakikisho kuwa muungano wa upinzani ambao sasa unaonekana kuwa katika njia panda hautatetereka hata chama cha ODM kikiamua kujiondoa katika muungano huo. Tumewahutubia leo katika Azimio la Umoja One Kenya. Muungano huo kufikia leo haujapokea ilani kuwa ODM inajiondoa katika muungano huo. Hilo likitokea tutalishughulikia. Hapo awali Kalonzo alisisitiza kuwa vyama tanzu nchini chini ya muungano wa Azimio ikijumuisha Wiper, Jubilee, DAP-K na NARC Kenya havitakubali pendekezo la Rais Ruto la kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Haya, habari ninayokamilisha nayo kwa mchana wa leo ni kuhusiana na habari inayosema wasifu wa CEO mpya Simba umeshiba. Klabu ya Simba leo imemtambulisha rasmi Francois Regine kutoka Rwanda kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, akirithi mikoba ya Imani Kajula aliyejiuzulu wiki chache zilizopita. Taarifa iliyotolewa na bodi ya wakurugenzi ya Simba chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji leo Julai 26 mwaka 2024 imefafanua kuwa Regis ataanza kuhudumu katika nafasi hiyo kuanzia Agosti Moshi. Agosti Mosi, jamani ulimi wewe. Tunapomwaga mkurugenzi mtendaji wetu Imani Kajula ambaye alijiuzulu miezi michache iliyopita mwishoni mwa Agosti, ninayo furaha kujulisha umma kwamba bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club imemteua Uwayezu Francois Regis kuwa mkurugenzi mtendaji wetu mpya kuanzia Agosti Mosi mwaka 2024. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Imani Kajula kwa niaba yangu na kwa niaba ya bodi. Mchango wa thamani wa Imani kwa Simba unaacha alama chanya za maendeleo na mafanikio ambayo yatakuwa ya juu zaidi kutoka ambapo Simba itaendelea kukua, imefafanua taarifa hiyo ya Simba. Wasifu wa Regis unaonesha kuwa ana uzoefu wa zaidi ya miaka 10 katika uongozi wa michezo, hasa katika soka. Amewahi kuwa mtendaji mkuu wa chama cha soka Rwanda kwa zaidi ya miaka 3. Amekuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya APR na pia amewahi kuwa mratibu mkuu wa mechi wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF. Ni miongoni mwa waanzilishi wa chama cha makocha wa soka Rwanda ambacho amewahi kuwa makamu wake wa rais. Regis pia ana taaluma ya ukocha wa soka akiwa na leseni ngazi B ya umoja wa vyama vya mpira wa miguu Ulaya UEFA aliyoipata Ujerumani.
ni mtaalamu wa masuala ya utawala wa biashara akiwa na elimu ngazi ya shahada ya uzamili, yani masters, na pia ana cheti cha kimataifa cha utunzaji fedha za umma, IPSAS. Amewahi kufanya kazi kama mkaguzi mkuu wa ndani wa Rwanda, mkurugenzi wa utawala na fedha, na pia mkurugenzi wa uendeshaji wa taasisi tofauti ndani ya Rwanda. Haya, huyo ni CEO mpya Simba. Hizo ni habari ambazo nimekusogezea kwa mchana wa leo, msikilizaji wa Imba Nasi Radio.